wa mkisi kuharibiwa. Chai ndio uti mgongo wa maisha na uchumi wa mkisi. Siku ya tarehe 28 Ijumaa kura zinapigwa. Kila mkisi hakikisha kwamba yule director anayechaguliwa kutoka buying center yenu, kutoka zone yenu ni mtu mwenye chai, ni mtu anaosimamia ukweli, ni mtu atakayelinda chai. Kumbuka kwamba ndugu zetu kule Mount Kenya wamejitengeneza na kahawa yao chini ya naibu wa rais. Wale ambao ni kutoka Western wamejitengeneza mambo yao ya miwa chini ya uongozi wa Musalia Mudavadi. Wale ambao ni watu ndugu zetu kutoka Nyanza hapa chini wamejitengeneza na mambo yao ya samaki chini ya waziri Waro. Wapi waziri Machogo? Ako wapi? Atueleze mambo ya chai katika Nyamira na Kisii inapangwa vipi. Hatuwezi shughulikia mambo ya kitaifa bila kuangalia mahali ambapo sisi tunatoka. Wengine wamejiita ni villagers sababu wanashughulikia uchumi wa kwao. Wapi villagers wetu? Na sisi washughulikie uchumi wa mkisi ambayo ni chai. Hatutakubaliana sababu mambo ya chai hayajawekwa kwenye finance bill. Hatutakubaliana kufuata kama kondoo anayekwenda kuchinjwa wakati ambapo jamii ya mkisi inaangamishwa. Kumbuka ule ushuru unaotoka kwa chai katika Kisii. Kisii na Nyamira ndio inayotoa chai nyingi zaidi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ile watu wanazungumza finance bill wanamezea mate kuokota tax kutoka kwa mkisi, lakini hatupati ile ambayo ni manufaa ya chai. Kwa hivyo siku ya Ijumaa amkeni, na vile nimesema nafikiria kuunga mkono kijana kule Mekenene ambaye anaitwa Nyakundi, ambaye nimemuona kwamba sera zake ni sera ambazo akipewa ile nafasi ataweza kuwa ni kiongozi shupavu wa kueleza kura. Kumbuka kwamba mambo ya chai yalianzia ule ambaye alikuwa anaitwa Nyagarama, ambaye alitokea pale akakuja kuwa gavana ya Nyamira. Kwa hivyo mambo ya chai na uongozi wa chai tangu zamani umekuwa katika